Hello, sweetheart, Sasa. Hello. Hello, Sasa. Poa. Kofiti. Umeshinda aje lakini? Nimeshinda poa labda wewe. Pia nimekuwa tu fine kukumiss tu hadi. Sasa alafu usitembee kwangu kesho. Kesho saa ngapi hivi? Jioni hivi hapo 6. Nataka tu spend kwangu kesho. Sawa, nitakuja. Alafu unajua? Nini? Kesho nataka. Unataka? Eh. Eh, nitakupea lakini usifanye kala last time. Aki kesho ukinipea? Kesho siwezi kuangusha. Kesho ni hadi che. Naongoja lakini usiniangushe. Unajua mimi last time ulifanya. Acha hizo. Kesho sitakuangusha, sichezi. Haya, sawa. Nakupenda. Nakupenda pia. Sawa. So bas, akifika ni zoezi tu, acha nimkulie zoezi, akifika nimshike hivi, nimuinue hivyo, nimweke hapo ta hivyo, azitoka huku ni hivyo hapo, atajitoa gojea, nimweke hapa, nimkulie ki meditation tu, nimfikirie hivyo ni hivyo, huku atoi toka, ni mimi tu, acha afike nimalize hii shughuli. Sai, karibu, ingia. Mefika. Mefika. Sasa, unaona hii kiatu. Hii inaitwa Timberland. Hii Timberland inatoka pesa mingi. Guy, alafu unajua saa tukia zarara. Tunaweza zarara fofofo. Tunaweza zarara fofofo. Hadi asubuhi. Sasa, sasa umekuja. Nakupenda. Chame ya kupenda. Nalipenda? Sasa, niambia unakuja. Simekuja. Sipo lajua kwa kako. Unasema na huku kunanyesha. Huku kunanyesha? Na huku kunanyesha. Siku mbili kumenyesha kuanzia usiku hadi asubuhi. Hata siku anasema unakuja. Iko anasema kutanyesha hadi leo. Kujanyesha leo. Nikuwa? Unijia kumekua late na naenda. Unataka lakini tuko na tayari. Situ isema unalala huku? Lakini naenda. Siku sema nalala. Alilala once. Acha basi nila. Sawa, tutalala huku. Sini. Babe. Kwa nini mbaya? Sasa. Sasa babe. Acha nikuambie sasa. Mimi penye masomo imenifikisha mimi. Sawa, masomo tena. Lazima nitapita. Mimi sitaki exam. Masomo lazima nipite. Mimi siwezi cheza na masomo tena. Mimi mnaona kwanga na ndio smart. Nitanyoa. Ati utanyoa. Kwanga ndio smart mimi. Na kifua yako ni smart. Bebe acha mchezo.